Yesu Kristo asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe popote unaponitazama mtu wa Mungu katika Kingdom TV. Niko tena mbele yako wakati kama huu ambapo Mungu amenijalia kufika katika studio hizi. Kwa majina naitwa Mtume Philbert Lekule na nimeokoka Yesu Kristo ni Bwana. Namshukuru Mungu pia kwa kunipa nafasi siku ya leo niweze kuleta ujumbe ambao Mungu ameweka ndani ya moyo wangu ili kwamba tukaweze kushare ujumbe huu na naamini kabisa kwamba Mungu ataenda kukubariki. Na ujumbe wetu wa leo utakuwa ukizungumzia kuhusu Mungu wa kweli ni nani. Ujumbe wetu utakuwa ukizungumzia kuhusu Mungu wa kweli ni nani. Basi wacha niweze kuomba ili kwamba Mungu aweze kunitumia vile apendavyo. Baba yetu wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo ninakushukuru tena muda huu ambao umenipatia kibali kufika katika studio hizi. Mungu wetu, ninapoenda kulitoa neno lako ukanitumie kama chombo. Hivyo naalika Roho Mtakatifu ukapate nafasi ndani yangu Bwana Yesu, ili kila mmoja anasikia neno likapate kumponya, likapate kumbariki na kumuinua katika jina la Yesu Kristo. Neno lako linasema kwamba tutajua ukweli na ukweli utatoka huru. Wacha ili neno Baba likaweze kuwa msaada kwa yule ambaye anatazama popote alipo kwa utukufu wa jina lako. Kwa jina la Yesu Kristo nimeomba na kukushukuru. Amen. Bwana asifiwe tena. Na wakati mwingine tena ambao tunaenda kushia ujumbe ambao naamini kabisa kwamba utaenda kuyagusa maisha yako tena kwa jina la Yesu Kristo. Ujumbe huu unasema kwamba Mungu wa kweli ni nani? Mtu wa Mungu mahali popote unapotazama, nataka ufahamu kwamba tunapozungumzia kuhusu Mungu, Mungu ni ofisi. Na ikiwepo ni ofisi, inategemea ni nani ambaye anakaa kwenye ofisi. Nikupe tu mfano mmoja mzuri ndio uweze kuelewa ninamaanisha nini. Tunapozungumzia kwamba president ama rais kwa Kiswahili ni jina la ofisi. Lakini kuna mtu ambaye anakalia ile ofisi na huyo mtu pia ana jina lake. Bwana asifiwe sana. Hivyo tunapozungumzia Mungu ni ofisi. Na hiyo ofisi iko na miungu wengi. Kwa hivyo tunataka kuzungumzia kuhusu kwamba Mungu wa kweli ni nani. Maana miungu ni mingi ambayo watu wanaiabudu. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu mtu ambaye anaabudu ng'ombe anaweza kaita Mungu. Anayeabudu mizimu anaweza kaita Mungu. Wakati mwingine unaweza kutoka kwa mganga ukasikia akisema, "Eh, Mungu nisaidie." Na mtu wa Mungu usipoelewa utajikuta ukijichanganya. Na wakati mwingine ukaanza kusema kwamba sisi wote tunaabudu Mungu mmoja. Nimewahi kusikia watu wengine wanasema kwamba Mungu mmoja, kila mtu anaabudu kwa njia ile anayotaka. Nataka nikwambie ukweli ya kwamba Mungu njia yake ni moja tu. Hakuna njia mbili. Njia kwenda kwake ni moja tu. Hakuna mtu anaweza kwenda kwa njia nyingine ama kwa imani tofauti tofauti, hapana. Leo naamini kabisa kwamba nitakujuza kwa namna ambavyo maandiko yanatolekeza na Mungu wetu ataenda kutusaidia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo tunapozungumzia kuhusu Mungu tunazungumzia jina la ofisi. Lakini kuna jina la mtu ambaye anakalia hiyo ofisi ama ya kile ambacho kinakalia hiyo ofisi. Kwa mfano tunaposema kwamba Mungu ni ofisi, tunaona kuna watu wanaabudu mpaka moto, wanaabudu sanamu, wanaabudu vitu vingi tu. Kwa mfano ukienda kwa wenzetu kule India, wana miungu zaidi ya milioni 3 na wanaita Mungu. Kwa hivyo kusinge kuwa na miungu mingine, kusinge kuwa na neno miungu. Miungu inamaanisha ni kwa wingi. Kwa hivyo kuna miungu na kuna Mungu. Lakini Mungu analo jina. Na miungu mingine pia ina majina yao. Lakini Mungu wa kweli ni yupi katikati ya hiyo miungu? Na ndio maana wakuta kuna dini nyingi, kuna madhehebu nyingi, kila mtu anasema Mungu, anaabudu Mungu. Na ndio maana wakati mwingine unaweza kukuta tunakusanyika mahali tunasema kila mtu aombe kwa imani yake. Nataka nikwambie Mungu ni mmoja na imani ya kwenda kwa huyu Mungu ni moja tu. Na leo lazima tujifunze ili upate kuelewa. Tuanze na kwenye vitabu vya Agano vya Kale, vitatuelekeza namna vile Mungu alijitambulisha nyakati hizo na hata wakati wa sasa katika Agano Jipya Mungu anajitambulisha kwa jinsi gani. Kwa sababu Mungu ni Mungu wa majina na nyakati. Bwana Yesu asifiwe sana. Na tutakapokuwa tukijifunza, ninaamini kabisa kwamba Mungu atakufungua macho yako ili upate kuelewa. Tuanze kitabu cha Kutoka ile sura ya 3 kuanzia mstari wa 11 mpaka mstari wa 14. Kuna kitu najua utasaidika. Soma mtumishi wa Mungu. Tasoma kama ilivyoandikwa. Kutoka sura ile ya 3 mstari wa 14. Mstari wa 11 mpaka 14. Tasoma kama ilivyoandikwa. Musa akamwambia Mungu, mimi ni nani hata niende kwa Farao? Nikawatoe wana wa Israeli watoke Misri. Akasema, bila shaka mimi nitakuwa pamoja nawe
Na dalili ya kuwa nimekutuma ndio hii. Utakapokuwa umekwisha kuwatoa hao watu katika Misri, mtamwabudu Mungu katika mlima huu. Musa akamwambia Mungu, tazama nitakapofika kwa wana wa Israeli na kuambia Mungu wa baba zenu amenituma kwenu, nao wakaniuliza jina lake ni nani, niwaambie nini? Mungu akamwambia Musa, mimi niko ambaye niko. Akasema, ndivyo utakavyowaambia wana wa Israeli, mimi niko ambaye niko. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo tunaona katika mazungumzo kati ya Musa na Mungu, wakati Mungu alipokuwa anatuma Musa kwa wana wa Israeli katika ile nchi ya Misri ili aweze kuwatoa katika mikono ya Farao, wanazungumza mazungumzo kati yake na Musa. Na Mungu anapozungumza na Musa, Musa anamwambia Musa ishara ambayo anamwambia bila shaka mimi, ukisoma mstari wa 12 anasema bila shaka mimi nitakuwa pamoja nawe na dalili ya kuwa nimekutuma ndio hii, utakapokuwa umekwisha kuwatoa hapo watu wa Misri katika Misri, mtamwabudu Mungu katika mlima huu. Lakini Musa tunaona hajatosheka kwamba niende tu niwaambie Waisraeli kwamba Mungu amenituma kwenu, Mungu wa baba zenu amenituma kwenu. Akauliza Mungu. Musa nafikiri alikuwa ni mtu mwenye busara ama mtu mwenye hekima zake. Maana ukiangalia si rahisi upate mtu anaweza akauliza Mungu swali kama hili. Sababu mtu akishasikia ni Mungu basi anatosheka, najua ni Mungu. Lakini Musa tunaona alikuwa na ufahamu wa kujua kwamba Mungu ni ofisi. Kwa hivyo jina la Mungu huyo ni nani ambaye yuko kwenye hiyo ofisi ambayo anamtuma? Maana Musa alijua pia wa Misri pia wako na miungu yao. Maana walipokuwa wakikaa katika ule Misri waliona namna vile ambavyo wa Misri pia walikuwa wanaabudu miungu yao na walikuwa naita tu Mungu. Kwa hivyo Mungu ni jina la ofisi. Sasa Mungu, Musa anamuuliza Mungu, nikienda kule Waisraeli niambie jina la huyo Mungu ni nani? Niambie unaitwa nani? Maana watachanganikiwa, watashindwa kuelewa ni Mungu yupi. Maana kuna miungu ng'ombe, kuna miungu mbuzi, kuna miungu moto, kuna miungu nyota, kuna miungu jua, kuna miungu sanamu. Ya. Kwa hivyo huyo Mungu anaitwa nani? Tumfate kumjua. Kwa hivyo Musa aliuliza swali lenye busara. Na wacha nikwambie kitu kimoja, Mungu wetu anakuwa kama mwaminifu sana. Ukimuuliza kitu hata kama hajakujibu, kuna siku atakuja kujibu. Mungu ni wa ajabu. Na Mungu alijua kabisa kwamba Musa alimjibu, alimuuliza swali lenye hekima, lenye busara. Lakini Mungu hakumjibu wakati ule. Alimwambia tu nenda uambie mimi niko ambaye niko. Yaani Mungu yuko siku zote, alikuwepo, yuko na ataendelea kuwako. Bwana Yesu asifiwe. Ndio wajue kabisa kwamba Mungu yupo nyakati zote, lakini kwa jina Mungu hakujitambulisha. Nadhani kwambie mpendwa, kuna miungu mingi ambayo watu wanaibudu. Tusije tukajichanganya na watu wa aina tofauti tofauti tunasema tunaabudu Mungu mmoja. No. Mungu ni Mungu, Mungu tulionaye ni mmoja tu na njia yake ni moja, Mungu wa kweli. Mungu wa kweli njia yake ni moja, imani ni moja, ubatizo mmoja. Haleluya. Hana njia mbili. Hakuna vile utajichagulia imani yako useme nitapitia njia ya kushoto, mwingine atapitia kulia, mwingine atapitia right, mwingine atapitia kunyuma. No. Lazima tuende katika njia moja tu na ameiweka, tutajifunza. Hili somo linaweza lisilishe leo, likaisha wakati mwingine. Kwa hivyo tutajifunza kwa namna ambavyo Mungu atatusaidia. Na naamini kabisa mtu wa Mungu utaelewa na Mungu atakusaidia sana na atakufungua macho yako. Biblia inasema kwenye kitabu cha John chapter 8 verse 31 ya kwamba ninyi mtajua ukweli na ukweli utakuweka huru. Hallelujah. Bwana apewe sifa. Ni vizuri kulisoma neno na upate kulelewa. Usio unasoma tu Biblia kama vile unasoma novel ama kama vile unasoma kitabu cha history book. Biblia ni maneno yaliyo hai, ni maneno ya Mungu. Lazima upate kuyaelewa kwa namna ambavyo Roho Mtakatifu atakusaidia. Kwa hivyo Musa akamwambia Mungu, nitakapofika kwa Waisraeli wakiniuliza jina lako nani, niwaambie wewe ni nani. Bwana Yesu asifiwe sana. Hasa usije ukafika mahali tukakusanyika kwa madhehebu fulani, tukakusanyika na madhehebu fulani, madhehebu hili, dini hii, tukakutana mahali pamoja. Wakati mimi naona kama tunapoangalia wanasiasa wa nchi zetu za hapa duniani, watu wanaita watu wa dini zote, wanasema kila mtu akuje. Tunakutana kwenye kiwanja labda kama Uhuru Park. Mwingine naomba kwa lugha yake. Anasimamishwa kwa dini fulani anasimama, mwingine anasimamishwa dini fulani anasimama, mwingine anasimamishwa dini fulani anasimama. Lakini hiyo haikuwagi ni ukweli. Ule unakuwa ni udanganyifu tu na wanadamu kujitia moyo kwamba anamuomba Mungu. Mungu huwa si wa michanganyo na hana namna tofauti ambazo unaweza kumwendea kwazo.
Bwana asifiwe. Na ndio maana nasemaga siku zote Mungu yeye hana dini. Mungu ni wa watu wote. Kwa hivyo njia ya kumwendea ni moja tu. Kielewa hii njia, maisha yako yatabadilika. Hautakuwa jinsi ulivyo tena. Kwa hivyo Musa alikuwa ameuliza swali lenye umuhimu sana ambalo hata wewe unapaswa kujiuliza siku ya leo. Unataka kumjua Mungu wa kweli ni yupi? Usiende kuabudu tu sababu ni Mungu, hapana. Kuna Mungu speaker, kuna Mungu mike kama hili nimeshika. Kuna watu wanaabudu vitu. Lakini kuna Mungu wa kweli ambaye huyu Mungu ana namna ambavyo anatambulikana kwake na njia yake haina haina njia haifanani na ya mwingine kabisa. Bwana asifiwe sana. Wacha nikwambie, tunaposoma kwenye hiki kitabu tutaona vile Mungu alikuja kumjibu Musa. Na alimjibu kwa namna ya kiajabu kabisa. Kwa sababu nyakati zile katika Agano la Kale kuna namna vile Mungu alijitambulisha kwa wana wa Israeli. Lakini wakati huu ambao tuko nao kuna namna Mungu ambavyo amejitambulisha pia. Kwa hivyo haya tutayasoma na tuende step by step ili uweze kusaidika na Mungu atakubariki sana. Bwana Yesu apewe sifa. Wacha tuende kwenye kitabu kile cha Kutoka tu chapter 6 verse 2. Mungu anakuja kumjibu Musa swali lake. Maana hapa kumjibu, alimwambia tu waambie mimi niko ambaye niko. Hata wewe mahali ulipoelewa Mungu yupo nyakati zote. Ukiwa umelala yupo, ukiwa umeketi yupo, ukiwa unatembea yupo. Yaani hakuna wakati atakosa kuwepo. Yupo tu nyakati zote uwepo wake upo. Kuna wakati mwingine watu wanaenda hata kanisani na sifika kanisani, alafu anasema leo kulikuwa kuna uwepo wa Mungu. Wewe ndio ulikuwa umuoni huyo Mungu. Kuna watu walikuwa pale wakamwona. Maana Mungu yuko nyakati zote. Every time, every second. Kila siku na kila miaka yupo tu. Hakuna siku atakosekana. Uwepo wake umejaa ulimwengu mzima. Biblia inasema kwamba Mungu ameenea duniani kote. Kwa hivyo wakati wote utakapokwenda kwenye ibada ya namna yote ile na uone hakuna uwepo wa Mungu, wewe ndio umemkosa huyo Mungu. Lakini Mungu yuko nyakati zote na yeye huonekana kwa wale ambao wako tayari kuonekana kwao. Sema amina. Soma mtumishi wa Mungu. Soma kama ilivyoandikwa. Kutoka chapter 6 verse 2. Anasema nini? Kisha Mungu akasema na Musa. Akamwambia, mimi ni Yehova. Na mimi nilimtokea Ibrahim na Isaka na Yakobo kama Mungu Mwenyezi. Bali kwa jina langu Yehova sikujulikana kwao. Tena nimelidhibitisha agano langu nao la kuwapa inji ya Kanaani, inji ya kukaa kwao hali ya ugeni. Amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo Mungu wakati ambapo Musa alimuuliza swali, Mungu alijua kabisa Musa alimuuliza swali la busara, lakini hakumjibu. Aliliweka pending. Lakini akajua kuna siku nitamjulisha Musa mtumishi wangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hii ndio wakati ambapo ilifika Mungu anamkuta Musa na muita na mwambia njoo Musa. Anamwambia sikiliza. Nenda ukawaambia Waisraeli hivi. Na alimtokea Abraham, Isaac na Jacob kama Mungu Mwenyezi ama kama Mwenyezi Mungu. Lakini kwa jina langu sikujulikana kwao. Kwa nini Mungu ajitambulisha kwa jina? Kwa sababu miungu wako wengi. Na kila mtu anasema Mungu. Hasa tuwezi kutana mahali pamoja, tunakutana pale ati tunaomba, kila mtu ana dini yake, kila mtu ana dhehebu lake, afu tunasema ni Mungu mmoja tunaabudu. Haiwezekani. Mungu ana jina lake, inawezekana wakoko wana jina jingine. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu mwenyewe anaelewa kabisa kuna miungu mingine ambayo wanadamu huwa wanaiabudu. Mungu anajua. Kwa hivyo kuna miungu lakini pia kuna Mungu wa kweli na anajulikana kwa jina lake. Hapa Mungu anajitambulisha kama Jehova. Katika Agano la Kale Mungu alijitambulisha kama Jehova. Na sasa itajulikanaje kwamba ni Jehova? Wacha tutaenda kwa maandiko tuone. Maana Mungu hasemi tu kwamba jina lake nili na anaachia watu hapo. Haitoshi kumtambulisha kwamba yeye ni Mungu wa kweli. Lakini kuna kitu lazima afanye ili ionekane kwamba yeye ni wa kweli, maana miungu mingine yote haiwezi kufanya. Bwana asifiwe sana. Ndio maana nasema kwamba tunaye Mungu wa kweli. Tuna miungu lakini tunaye Mungu wa kweli ambaye yeye akifanya jambo hakuna aweze kufanya hilo jambo. Bwana Yesu asifiwe sana. Hallelujah. Tunaona hata wakati wa Musa, wakati ambapo anatuma kwa Farao, ukisoma kwenye kitabu cha Kutoka, usome ile sura ya 7, sura ya 8, sura ya 9, utagundua vitu fulani. Kwa sababu wakati Mungu Musa anapokwenda kwa Israeli, wakati ambapo anaenda kuwakomboa katika mikono ya Farao, Biblia inasema kwamba Musa alifanya miujiza, miungu ya Farao nayo pia ikafanya miujiza, waganga pia nao wakafanya miujiza yao. Kwa hivyo ni kuthibitisha kwamba kuna miungu pia iko na miujiza yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Anayeabudu mizimu ina miujiza yake. Anayeabudu sanamu pia kuna miujiza yake. Anayeabudu moto pia kuna miujiza yake. Lakini kuna miujiza ambayo Mungu akweli ambayo akifanya miungu mingine haiwezi kufanya. Ndio maana tunasoma kwenye vitabu
ya kutoka tunakuta maneno pale katika hizo sura ambazo nimekutajia ya kwamba Musa alifanya muujiza mmoja hata waganga nao wakashindwa kufanya ile muujiza wenyewe wakaenda kwa Farao akamwambia hiki kitu ni cha Mungu akaenda akamwambia tuondoleke silani hapa mwambie huyu mtu achilia huyu mtu na watu wake waende zao maana huyu Mungu ambaye huyu ni yule Mungu wa kweli amefanya hili jambo maana nao pia walijaribu kushindana wakifikiri kwamba Musa na yeye pia labda pengine naye kuna miungu mingine akona uganga kama ile ya kwao no sema amina Bwana Yesu ape sifa kwa hivyo tunaona Mungu anajitambulisha kwa Musa anamwambia mimi nalimtokea Jacob Isaac na Ibrahim kama Mungu Mwenyezi lakini kwa jina langu sikujulikana kwao nenda uambie mimi ni Jehovah haleluya na kitu kitafanya kwamba wajue kwamba mimi ni Jehovah ni nini lazima kuwe pia na saini za kujulisha kwamba yeye ni Jehovah haitatoshia tu kusema jina na ibakie tu hapo lazima ithibitike Mungu wa kweli maana Mungu wa kweli ni yule ambaye alifanya mbingu na nchi akaumba sayari zote akaumba kila kitu kinachoonekana na kisichoonekana imagine leo kuna watu wanasemaga hakuna Mungu Biblia inasema kwamba mtu mpumbavu usema moyoni mwake hakuna Mungu yani hata maumbile yako yanaonyesha Mungu yupo vile umeumbwa tu unajulikana unajikujiangalia unajua vile nimeumbwa kwa staili hii ni Mungu ameniumba sema amina Bwana Yesu asifiwe. Kitabu hicho hicho mtumishi chapter 6 kutoka verse 6. Kutoka chapter 6 verse 6. Itasoma kama ilivyoandikwa. Mm-hmm. Basi waambie wana wa Israeli. Mimi ni Yehova. Mm-hmm. Nami nitawatoa ninyi mtoke chini ya mizigo ya Wamisri. Nami nitawaokoa na utumwa wao. Nami nitawakomboa kwa mkono ulionyoshwa na kwa hukumu kubwa. Nami nitawatwaeni kwa watu wangu. Nitakuwa Mungu kwenu nanyi mtajua ya kuwa mimi ni Yehova. Sikia. Namna ile atakayowatoa katika mikono ya Farao. Ishara zile ambazo atathibitisha. Miujiza ile ambayo ataionyesha. Pamoja na kwamba Farao ako na miungu yake. Waisraeli watakapoona kabisa kwamba miungu ya Farao imeshindwa, watakapoona Farao ameshindwa, amewaachilia waende waabudu Mungu wao, ndipo watakapojua ya kwamba yeye ni Jehova. Sema amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo kusema kwa jina Mwenyezi Mungu haitoshi kujithibitisha Mungu wako. Hata sasa hivi naweza ukaenda ukakemea pepo uliambie pepo kwa jina la Mungu, kwa jina la Mwenyezi Mungu, pepo halitakuelewa. Mungu ana jina lake. Kwa hivyo nyakati hizo Mungu alijitambulisha kama Jehova. Na kwa jina Jehova miujiza mikubwa ilifanyika. Hata waganga wa Farao wakashangaa. Hata miungu ya Farao ikatulia. Maana Mungu alidhibitisha nguvu wake ya kwamba mimi ndiye Mungu na mimi jina langu naitwa Jehova. Nitakapofanya miujiza hii, nitakapowakomboa katika mikono ya Farao, nitakapowafanya mtoke katika mizigo yao na muende mliabudu, ndipo mtakapojua kwamba mimi ni Jehova. Kwa hivyo hakuna miungu mingine ambayo inaweza kufanya miujiza kama yangu. Hakuna miungu mingine ambayo inaweza kufanya miujiza kama ile ambayo nimefanya mpaka Farao awaachilie. Maana pia Farao alikuwa na miungu yake na alikuwa anaita miungu. Kwa hivyo kienda kule kwa kina Farao kute kuna matempo, kute kuna maikalo, walikuwa naingia wanasali na wanaita Mungu. Ukienda kule India ama ukienda katika nchi zingine za Asia, mahali popote hata hapa Afrika, kuna watu wanaabudu miungu tofauti tofauti lakini wanaita Mungu. Lakini Mungu wa kweli ni nani? Mungu wa kweli nyakati hizo alijulikana kama Jehova. Anasema kuna nyakati alitokea Abraham, Isaac na Jacob kama Mungu Mwenyezi, lakini kwa jina Jehova hakujulikana kwao. Kwa hivyo nenda uambie mimi ni Jehova. Na saini nitakayoonyesha kwamba mimi ni Jehova, nitafanya miujiza ambayo itafanya Farao awaachilie mwende mniabudu. Nitafanya mambo ambayo itawatoa katika mikono ya Farao. Niposa mjue kwamba mimi ni Jehova nimefanya hayo mambo. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana hata Farao ukiangalia, hata Farao na miungu yake walifanya miujiza. Musa alipokwenda Misri akafanya miujiza, waganga nao walifanya. Akafanya hii na waganga wakafanya. Lakini Mungu alikuwa anawawekea timing. Wakati mwingine ndugu yangu nataka nikwambie, kuna wakati unaweza ukapata shida hata mahali fulani, ukaona nikanakomba Mungu hayupo, wengine ukaona unakovertake, lakini Mungu anakupa timing. Wakati Mungu atakuja watajua kwamba huyu ni Mungu. Sema amina. Kwa hivyo Mungu ni jina la ofisi, lakini pia ana jina lake. Wakati Mungu atakapo hiyo ofisi ambayo tunaizungumzia, huyo Mungu ni yupi? Bwana Yesu asifiwe sana. Wacha tusome kitabu cha Kutoka tuone. Kitabu cha Kutoka chapter 9. Bwana Yesu asifiwe.
chapter 9 verse 8. Tusome tusikie. Tutajifunza vitu vingi na vitakusaidia. Tasoma kama ilivyoandikwa. Kitabu cha Kutoka chapter 9 verse 8. Bwana akamwambia Musa na Harun, jitwalieni konzi za majivu ya tanunu ya tanun, kisha Musa na ayarushe juu kuelekea mbinguni mbele ya Farao. Nayo yatakuwa ni mavumbi membamba juu ya inji yote ya Misri. Nayo yatakuwa majipu yenye kufura na kutumbuka juu ya wanadamu na juu ya wanyama katika inji yote ya Misri. Basi wakatua majivu ya tanuni na kusimama mbele ya Farao, na Musa akayarusha juu mbinguni, nayo yakawa ni majipu yenye kufura na kutumbuka juu ya wanadamu na juu ya wanyama. Na wale waganga hawakuweza kusimama mbele ya Musa kwa sababu ya hayo majipu, kwa maana hao waganga walikuwa na majipu na Wamisri wote walikuwa nayo. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo tunaposoma kitabu cha Kutoka, tunaona kwenye ile sura ya 7-8 hapo, ukiangalia zile sura utaona kuna zile miujiza Musa alifanya na waganga na wakafanya. Lakini ilifika mahali Mungu akafanya muujiza ambapo waganga na wao walishindwa kufanya. Na wao pia wakajipata wako na majipu. Bwana Yesu apewe sifa. Hallelujah. Kudhibitisha kwamba yeye ni Jehova. Yeye ni Mungu ambaye jina lake ni Jehova. Hakuna Mungu mwingine awezaye kuifanya miujiza kama ya kwake. Kwa hiyo unapojua Mungu wa kweli, unajua kuna kitu moja tu hajai kujua. Kwamba hata vile hata nyakati kama hizi ambazo tunaishi, wapo manabii wa uongo, na si kwamba wafanye miujiza, wanafanya miujiza kabisa. Wanafanya miujiza ya uaguzi. Kwa hivyo usije ukaona miujiza mahali ukadhani kwamba Mungu yuko hapo. Lazima uchunguze ili uelewe, na uwezi ukajua kama una neno la Mungu ndani yako. Lazima neno la Mungu likae kwa wingi ndani yako na Roho Mtakatifu ajaze ndani yako, ndiye anaweza kukupatia macho ya kuona, kutazama kwamba huu muujiza umetoka wapi. Kwa hivyo tunaona Mungu anamwambia Musa, nitakuwa nitakapowatoa katika mikono ya Wamisri, katika mizigo yao, katika utumwa wao, alafu muende mniabudu, ndipo mtakapojua kwamba mimi ni Jehova, na ya kwamba hakuna Mungu mwingine ambaye anaweza kufanya miujiza ile ambayo nitafanya. Kwa hivyo Mungu alianza kwanza miujiza ya kawaida, na waganga wakafanya na wakajisikia wako sawa, wakaanza kushindana na Musa. Nasemaga wakati wote, asingefanya muujiza Mungu wa kuthibitisha kwamba yeye ni Mungu, I think Musa angekuwa kwa taabu. Maana kama unafanya chura na waganga nafanya, unafanya maji kwa damu na waganga nafanya, I think angepata shida. Lakini Mungu kwa sababu alikuwa anaweka timing yake ya kuonyesha uungu wake, ya kuthibitisha. Maana Mungu lazima naye pia aruhusu mambo fulani yafanyike ili baadaye aonyeshe kwamba ni yeye Mungu ambaye pekee ndio anastahili kuabudiwa, hakuna mwingine. Sema amina. Kwa hivyo kuna miungu na kuna Mungu. Hebu tusome kwenye kitabu cha Zaburi 96 verse 4. Anzia verse 3-5. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo mpendwa, usije ukasema tumekusanyika mahali, wewe ni wa dhehebu fulani, wewe ni wa dini fulani, wewe ni mna fulani, tunaabudu Mungu mmoja. No. Mungu tunayemwabudu ni mmoja tu, na ana jina lake. Na tutakapokwenda kujifunza, tutaona kwenye Agano Jipya anajulikana kama nani. Sema amina. Bwana Yesu asifiwe. Unaona wakati Mungu anamwambia Musa, ati zamani nilijulikana kwa jina la Mwenyezi Mungu. Sasa Mungu anajitambulisha. Unajua hata ukienda useme pepo toka kwa jina la Mungu, pepo haiwezi kukuelewa. Hata uambie ugonjwa toka kwa mtu kwa jina la Mungu, haiwezi kaelewa. Maana mapepo nayo yanataka kujua huyo Mungu unayemsema ni yupi. Maana nayo pia yamejitanisha kama miungu. Yanataka kujua ni Mungu gani uko naye. Hallelujah. Na Mungu dhihirishwa kwa kulitaja jina lake. Kwamba sasa unapolitaja hilo jina, ndio mapepo yanakasirika, ndio vitu vya waganga vinaharibika. Bwana Yesu asifiwe. Tutajifunza mengi na tutaona. Soma mtumishi. Tasoma kama ilivyoandikwa. Zaburi chapter 96 kuanzia verse 3. Wahubirini mataifa habari za utukufu wake, na watu wote habari za maajabu yake. Kwa kuwa Bwana ni mkuu, mwenye kusifiwa sana, na wakuhofiwa kuliko miungu yote. Maana miungu yote ya watu si kitu, lakini Bwana ndiye aliyezifanya mbingu. Heshima na adhama ziko mbele zake, nguvu na uzuri zimo katika patakatifu pake. Amen. Kwa hivyo tunaona Mungu anasema Biblia kwamba tuwatangazie watu habari zake, na maajabu yake kwa wanadamu. Maana miungu yote ambayo watu wanayabudu sio kitu mbele za Mungu. Kumaanisha kuna miungu ambayo watu wanayabudu. Na wacha nikwambie, tunaposoma kwenye kitabu cha Kutoka,
ile sura 20 kuanzia mstari wa kwanza. Mungu alijua kuna miungu mingine. Ndio maana namwambia Musa, angalia usiende kuabudu miungu mingine isipokuwa ni mimi. Mimi peke yangu ndio unapaswa kuniabudu. Na akamwambia ukiendelea kusoma hiyo mistari mpaka ufike pale 6. Anamwambia usiabudu miungu mingine, usifanye sanamu kuchonga wala mfano wa kitu chochote kilichoko mbinguni wala kilichoko duniani wala kilichoko majini chini ya dunia. Usivisujudie wala kuvitumikia, kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu. Mungu anasema kwamba usiabudu miungu mingine. Kwa hivyo Mungu alijua ipo miungu ambayo wanadamu wanaiabudu. Kwa hivyo sote hatuabudu Mungu mmoja. Ni kweli wote tunaumbwa na Mungu mmoja, akiwepo shetani. Na si shetani tu, vitu vyote ni vya Mungu. Vitu vyote vimeumbwa na Mungu, lakini si Mungu mmoja ambaye tunaabudu. Watu wana miungu yao wanaiabudu. Labda unaweza kutaenda kwa mchawi, ndio Mungu wako. Labda unaabudu mizimu ya kweli, mababa waliokufa, ndio miungu yako. Ndio maana unaichinjia mbuzi na kutolea sadaka, kwa sababu hiyo ndio Mungu yako inayekusaidia. Wakati wote unapokwenda kando ya ibada ambayo inastahili na ukaenda kwenye ibada nyingine, tayari kuna miungu mingine ambayo unaiabudu. Na Mungu wetu hana mchanganyo. Huwezi kumchanganya Mungu. Huwezi kwenda kanisani desemu natoka hapo naenda kwa mganga. Huyo sio Mungu naabudu. Kuna Mungu mmoja tu ambaye kama ni shida uko nayo anaweza kaitatua. Kama ni magonjwa sugu ambayo madaktari wameshindwa, yeye anaweza kayaponya. Kama ni ndoa imeharibika, haiwezi, watu wanaona kabisa kwamba haiwezi karejeshwa tena, huyu Mungu ambaye anazungumza habari zake anaweza kairejesha. Kama ni maisha imekupiga mpaka umekata tamaa, huyu Mungu ambaye anaongea habari zake anaweza akabadilisha maisha yako. Kila vile ulivyokuwa ukidharauliwa, vile ambavyo watu walikuchukia, vile watu walikuwa na imefika mwisho, hata marafiki wakakuacha, Mungu akabadilisha historia yako. Sikiliza nikwambie, hakuna mtu angejua katika mawazo ya Waisraeli ya kwamba Mungu angekuja wakomboe katika mikono ya Wamisri. Biblia inasema kwamba walilia sana. Na ukisoma kwenye kitabu cha Kutoka chapter 3 verse 7, Biblia inasema kwamba Mungu alipomwona Musa na akamuita kwenye kile kichaka, wakaanza kuongea na Musa. Alimwambia, nimeona mateso ya wana wa Israeli. Nimesikia kilio chao kimefika mpaka mbinguni. Sasa nakutuma uende kwao. Na hapo katika mazungumzo ndio Musa alikuja akamuuliza, nikienda kwao wakiniuliza jina lako nani, niwaambie unaitwa nani? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Waisraeli wasingejua kwamba huyu Mungu angekuja kuwatoa katika ile mikono ya Farao. Maana Farao alikuwa na nguvu juu yao. Walikuwa wametekwa, walikuwa natumika vibaya. Lakini wacha nikwambie, lakini kwa sababu kuna Mungu ambaye Biblia imesema kwamba alimwambia Musa, mimi niko ambaye niko, yuko nyakati zote. Na wakati wote utakapombadilikia, wakati unapokosa kumwona Mungu kwenye maisha yako, haimaanishi kwamba hayuko. Ni wewe umemkosa kwenye maisha yako. Kwa hivyo inabidi umtafute. Kitabu cha Isaia 55 mstari wa 6 inasema kwamba mtafuteni Bwana maana anapatikana. Kwa hivyo wakati unapomkosa Mungu, si kwamba Mungu hayupo, ni wewe ndio umemkosa. Unaposema sijamwona Mungu, na mtu anafurahia Mungu, kuna mtu anashuhudia matendo makuu ya Mungu, kuna mtu anaambia watu nimemwona Mungu, sema amina. Leo kuna watu wamekufa na ukimwi, lakini pasa alikula anashuhudia, anasema nimepona ukimwi. Kuna watu wamekufa bila watoto. Mimi nimekaa miaka 15 nikiwa na watoto, nashuhudia nimepata watoto. You know why? Kwa sababu Mungu yupo, lakini hata kwa kila mtu. Ni wewe ndio utakayeamua kumpata. Sema amina. Kwa hivyo kuna Mungu wa kweli. Sasa nataka tujifunze huyo Mungu ni wa aina gani na ni nani. Maana kuna watu hawajui ya kwamba Mungu ambaye tunamwabudu ana jina maalum ambalo ukilitaja hata mapepo yanakasirika. Ukilitaja hata kwa wachawi wanaumizwa. Haleluya. Ili jina si la kawaida. Na ndio nataka ulijue. Nimekuambia nyakati za gano la kale alijulikana kama Jehova. Katika agano jipya kuna namna vile pia Mungu anajulikana. Sema amina. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo mpendwa, tunaona Biblia inasema kwamba kabisa kwamba maana miungu yote ya watu sio kitu mbele zake. Sijui mali umeketi mpendwa, wewe Mungu yako ni nani? Sijui unaenda kuabudu wapi? Kuna watu wanaenda kanisani na wanavaa misalaba. Kuna watu wanakwenda kuna watu wanakwenda kanisani na kuna sanamu kwenye nyumba zao. Hizo ndizo ameaminishwa. Mungu ambaye anaongea habari zake huwezi kumfananisha na kitu. Huwezi ukamtengenezea kitu, huwezi kutengeneza sura yake ukaiweka kwa nyumba yake, kwa nyumba yako ukaanza kuinamia. Huwezi ukaweka kwenye shingo yako, huwezi ukavaa kwenye kidole chako. Mungu ambaye tunaongea ni roho. Ndio maana Yesu akaongea na yule mwanamke Msamaria kwenye kitabu cha John chapter 4. Ukisoma ile maneno iko pale. Yesu alimwambia yule mwanamke, akamwambia, Mungu anatafuta watu kumhubiri katika roho na katika kweli. Hamtakwenda Yerusalemu tena, hamtakuja kwenye mlima tena.
Maana yule mwanamke alidhani kwamba kwenye mlima ndio Mungu anapatikana kwenye dini yake. Na wakati Wayahudi wao wanajisifia kule Yerusalemu ndio mahali Mungu anapatikana. Lakini Yesu anapotokea anasema wakati umefika, Mungu anatafuta atakayemwabudu katika roho na katika kweli. Yaani Mungu ni roho, huwezi kufananisha na chochote. Ukimuita vile niko hapa, tukimuita anaitika. Mahali umeketi kama ni mgonjwa, ukiamini na ninua mkono wangu unapona hapo hapo lipo. Maana Mungu yuko anywhere. Anasema mimi niko ambaye niko, lakini ana jina lake special ambalo ukilitaja hata mapepo yanakasirika. Sema amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo hiki nipendwa, ni vizuri kuwa na elimu ya Biblia. Usipokuwa na elimu ya Biblia, watu watakuchanganya. Ndio maana kuto Wakristo wengine wamejichanganya na Waislamu. Wakristo wengine wamejichanganya na mabudha kule. Wakristo wengine wamejichanganya na dini za kitamaduni. Wanajiona kama tunaabudu Mungu mmoja. No, Mungu wetu si mmoja. Mmoja tu kwa wale ambao mna imani moja pamoja nao. Sema amina. Wacha nikufundishe kitu leo na kitakusaidia. Sasa tuone katika Agano Jipya huyu Mungu anajulikana kwa jina gani. Kitabu cha John chapter 1 verse 1. Hii natari kufundishe kuingia. Bwana Yesu asifiwe sana. Hallelujah. Tasoma kama ilivyoandikwa. Kitabu cha Yohana chapter 1 verse 1. Hapo mwanzo kulikuwa kwa neno. Nisikize hapo kwa makini. Hapo mwanzo kulikuwepo na neno. Naye neno alikuwa kwa Mungu. Naye neno alikuwa hapo kwa Mungu. Naye neno alikuwa Mungu. Na huyu neno pia alikuwa ni Mungu. Huyu mwanzo alikuwa kwa Mungu. Vyote vilifanyika kwa huyo. Wala pasipo yeye haikukufanyika chochote kilichofanyika. Acha tu kwanza hapo ndio mchungaji. Biblia inasema kwamba hapo mwanzo palikuwa na neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa ni nani? Ni Mungu. Na pasipo yeye hakuna chochote kilichofanyika. Vyote vilifanyika kwa huyo. Sasa huyo neno ni nani? Ambaye anasema yeye ni Mungu? Ni yupi huyo hasa? Maana kuna watu hawajui Mungu ni nani. Wanasemaga tu Mungu. Tumetoka kwa ukienda kwa mganga akikuganga akimaliza anasema Mungu nisaidie. Ukichinja mbuzi unachinjia mizimu ya kwenu unasema Mungu nisaidie. Eh? Kuna watu wengine wametokezea huko siku hizo anakuambia tokaenda kwa mganga ukifanikiwa ni Mungu amekusaidia, maana Mungu anamsaidia ajisaidie. Mungu hawezi kukusaidia kama unaweza kujisaidia. Hasa kama unaweza kujisaidia atakusaidia vipi? Mungu anataka amsaidie mtu ambaye hawezi kujisaidia. Huyo ndio Mungu ambaye namwabudu leo. Ambaye ukimwi uliponitesa hakuna aliweza kuniponya. Nikaona msaada ni kwake. Akaniponya. Nilipokosa watoto nikaona sina mtu akaweza kunisaidia. Madaktari walishindwa, mabingwa wa uzazi walishindwa, maprofesa ambao wamebobea wanaojiita ni mabingwa wa uzazi wakashindwa, lakini yeye kwa neno lake nikapona, nikapata watoto na leo ninamtukuza Bwana. Huyo ndio Mungu ambaye anaongea habari zake, ambaye ndiye alimtumia Musa kuwakomboa wana wa Israeli, akajitanisha kwa jina Jehova. But this time analo jina, sikiliza, ya kwamba yeye alikuwa hapo mwanzo palikuwa na neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Na pasipo yeye hakuna chochote kilichofanyika. Huyu neno ambaye ni Mungu ni nani? 14 mstari wa 14 kwenye hicho kitabu cha John chapter 1. Tasoma verse 14. Naye neno alifanyika mwili. Nasema naye neno akafanyika mwili. Akakaa kwetu. Akakaa kwetu. Nasi tukauona utukufu wake. Utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba. Utukufu kama mwana pekee atokaye kwa Baba. Amejaa neema na kweli. Sikiliza. Huyo neno akafanyika mwili. Akazaliwa kwetu. Nasi tukaona utukufu, utukufu kama mwana pekee atokaye kwa Baba. Kumbuka hapa neno tunazungumzia Yesu. Mahali uliposema Yesu, nisikilize kwa makini. Kuna watu wanamchukulia Yesu kama mtume wa kawaida. Kuna watu wanamchukulia Yesu kama ni nabii tu wa kawaida. Kuna watu wanamchukulia Yesu kama mwalimu wa kawaida. Lakini wamefichwa wasije wakajua ya kwamba Yesu huyo huyo ni Mungu. Biblia inasema hapo mwanzo palikuwa na neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu, na pasipo yeye hakuna chochote kilichofanyika. Huyo neno akaja akafanyika mwili. Nasi tukauona utukufu kama mwana. Neno kama si halisi. Yaani kiuhalisia wake huyu ni Mungu, lakini akavaa mwili akaonekana kama mwana. Kwa hivyo Mungu ana maeneo matatu. Kuna kitu moja watu waje kujua. Tunapozungumzia Roho Mtakatifu, tunapozungumzia Mungu Baba, tunapozungumzia mwana, hatuongee hatuzungumzie habari za miungu watatu.
tunazungumzia Mungu mmoja, lakini katika utendaji wake anafanya kazi katika maeneo matatu. Hasa hapa ndipo watu wameshindwa kuelewa, hapa ndipo watu wameshindwa kutofautisha. Ndio maana utasikia watu wakisema kuna Mungu Mwana, kuna Mungu Baba, kuna Mungu Roho Mtakatifu. No, Mungu ni mmoja tu, lakini anafanya kazi katika maeneo matatu kwa kadri alivyochagua yeye. Wala uwezi kutumia akili yako kusema pana, unajua hiyo inakufanya ubishane, ni akili yako unatumia. Lakini Mungu ana njia zake, amejichagulia na uwezi kumpangia. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka nikwambie Mungu anaweza kufanyika chochote. Anaweza kufanyika hata hii speaker ambayo tunatumia. Anaweza kufanyika hata computer. Mungu anaweza kufanyika chochote. Kwa hivyo yeye aliamua kufanyika, akavaa mwili kama wanadamu. Ndio maana tunaangalia katika Mariamu, ukiangalia mitume wote, manabii wote, wote waliozaliwa ni mwanaume na mwanamke walikutana akazaliwa. Lakini Yesu hakuzaliwa kwa namna hiyo. Mwanamke Mariamu anapewa habari, anaambiwa utapata mimba na utapata na utazaa mwana, utamuita Yesu. Anauliza, mimi sijai kujua mwanaume nitapataje mimba? Akaambia utapata mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Kile ambacho watu hawajui kwamba ni Mungu alivaa mwili, akasuka katika tumbo la Mariamu, hakukuhitaji mapenzi ndio yule mwanamke azaliwe, Yesu azaliwe. Hapana. Maana Mungu alikuja akatumika, akapita mahali ambapo ni patakatifu, safi. Si kwamba kulikuwa kuna mabikira, mabikira walikuwepo wengi, lakini neema aliipata Mariamu. Kwa hivyo akazaliwa kwetu kama mwana, lakini kiuhalisia kwamba yeye ni Mungu. Kwa hivyo Mungu akachukua mwili, akazaliwa kwetu, akaitwa Yesu. Kwa hivyo Mkristo, unaposema kwamba nakupokea Kristo, ninampokea Kristo, unapokea Mungu kamili ndani yako. Mungu ni 100% ni Mungu na ni 100% binadamu. Kwa hivyo akavaa mwili kama mwanadamu 100%, akazaliwa kama mwanadamu 100%. Kwa hivyo nataka ujue kwamba Yesu ni Mungu halisi. Ndio maana huwezi kutoa pepo kwa jina la Mwenyezi Mungu. Huwezi kutoa pepo kwa jina la Mungu, watakupiga, watakurarua. Hata ukienda kwa mganga, wakati anakuganga ukitaja Yesu utakosana naye. Lakini sema Mungu hana shida, maana inawezekana ni yule Mungu wake anayemjua. Wakati anaposema Mungu nisaidie, anazungumzia habari za Mungu yule ambaye anamjua yeye. Kwetu sisi tunamwabudu Kristo. Hallelujah. Nitakuonyesha kwamba hata Yesu wakati alizaliwa tu akiwa mdogo walienda kumwabudu, walienda kumsujudia. Akiwa tu ameshikwa na Mariamu, watu wanaenda pale wanaanguka kifudifudi, wanalala kifudifudi wakimwabudu. Asingeabudiwa kama isingekuwa ni Mungu. Sema amina. Sasa watu wanaposema kwamba Kristo ni mwana wa Mungu tu, ni mtume tu, wanakosea. Tusome kwenye kitabu cha Isaia 42 mstari wa 8. Nikuambie kitu ambacho kitakusaidia. Ili somo ni refu, tutaendelea nalo kwa muda mfulani, alafu Mungu ataendelea kutufungua macho na kutusaidia. Mtu wa Mungu ambaye anatazama pote ulipo kwa Kingdom TV, Mungu amekubariki, usikie neno la litakusaidia. Soma mtu wa Mungu. Tasoma kama ilivyoandikwa. Isaiah chapter 42 verse 8. Mimi ni Bwana ndilo jina langu. Asema mimi ni Bwana ndilo jina langu. Na utukufu wangu sitampa mwingine. Na utukufu wangu sitampa mwingine. Wala sitawapa sanamu sifa zangu. Wala sitawapa sanamu sifa zangu. Tazama mambo ya kwanza yamekuwa. Achia tu hapo mtumishi. Wacha nikuonyeshe kitu. Tusome kitabu cha Matthew chapter 14 verse 31 to 33. Kuna kitu nataka nikufundishe leo upate kuelewa. Kumbuka tumesema tumesoma kwenye Agano la Kale, kwenye kitabu cha Isaia 42:8. Mungu anasema hawezi gawana utukufu wake na mtu. Yaani ukitaka kufa haraka, beba utukufu wa Mungu. Ukitaka kupotea, angalia watumishi wengi wanaojiinua mpaka wanaanza kuitwa wao ndio kila kitu, hawaishiki muda mrefu, wanakufaga mapema. Maana Mungu hatakagi kitu kingine kibebe nafsi nafasi yake. Anasema yeye ni Mungu mwenye wivu. Pendo, hata ukiwa hapo ukiponya wagonjwa, ukifufua wafu, kila kitu unachokifanya elewa ni Mungu anakutumia, wewe ni chombo tu. Wacha Mungu apokee utukufu wake. Ukibeba utukufu wake hautaishi muda mrefu, utakufa mapema. Hata tuna mfano kwa Herod aliyezungumza mpaka watu wakasema huyu ni Mungu. Lakini watu wakati ambapo alishindwa kumrudisha Mungu utukufu, akaliwa na chango mpaka akakufa kwa sababu alibeba utukufu wa Mungu. Mungu ana wivu kuliko mwanaume amepata mke wake na mwanaume mwingine. Mungu ana wivu. Wanaume mko hapo mnanisikiliza. Naweza ukao wewe umewahi kukutana mke wako amekuchita, ulisikia vipi? Wengine hata kama mnaishi pamoja ulimsamehe, lakini ukweli uko moyoni bali kuna kitu kinakuuma. Mungu hapendi kuona ukimshirikisha na miungu mingine. Hapendi. Na hawezi kubali ukabeba utukufu wake. Akasema kwamba hawezi kupatia utukufu wake mwingine. Sasa kwenye hichi kitabu tumeenda tusome. Kitabu cha Matthew. Hallelujah. Kitabu kile cha Mathayo. Sura 14 mstari 31. Tasoma kama ilivyoandikwa. Ama unaweza soma tu sura ya 2 mstari 11.
wa 10 na 11. Sura ya 2 mstari wa 10 na 11. Mathayo sura ya 2 mstari wa 10 mpaka 11. Tasoma kama ilivyoandikwa. Kile kitabu cha Mathayo. Chapter 2 verse 10. Nao walipoiona ile nyota. Walifurahi furaha kubwa mno. Wakaingia nyumbani wakamuona mtoto pamoja na Mariamu. Wakamuona mtoto akiwa amebebwa na Mariamu. Hapo amevaa mwili 100% mwanadamu, lakini Mungu yule yule, Wakaanguka wakamsujudia. Sikiliza, asingelikuwa Mungu asingeanguka wamsujudie. Nadhani Mungu hawezi kushare utukufu wake na mtu mwingine. Kama angekubali kushare utukufu wake na mtu mwingine, kama Mungu amesema hawezi kubali kushare utukufu wake na mtu mwingine, basi asingeruhusu Yesu akiwa mtoto watu waende wamsujudu. Hiyo ni sign ya kwamba yule alikuwa Mungu. Hata akiwa mdogo bado watu walisujudu, bado watu waliabudu. Maana alikuwa ni Mungu aliyevaa mwili. Huyo neno akavaa mwili, akafanyika mwili. Nasi tukaona utukufu wake kama mwana pekee. Amejaa neema. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe, mtu wa Mungu. Kwa hivyo nataka ujue ya kwamba Mungu ni mmoja tu wa kweli na jina lake anaitwa Yesu. Hallelujah. Kitabu cha Isaya mtu wa Mungu, chapter 9 verse 6. Wakaenda wakamwabudu, wakamsujudia. Sasa Mungu atajipingaje tena aseme sitapatia utukufu wake mwingine, alafu aruhusu mtoto azaliwe, alafu waende wamwanze kumwabudu? Si Mungu angeua hata huyo mtoto asinge survive? Lakini kwa sababu alikuwa ni Mungu amevaa mwili wa mwanadamu, akilia kama mtoto. Kuna wenzetu Waislamu wanapenda kusema kama Mungu anaweza kuendaje choo kama mwanadamu, anawezaje kuoga kama mwanadamu, alikula kama sisi. Wewe unaweza ukazungumza unavyotaka, lakini Mungu anaweza akafanya vile anavyotaka. Maana hata mwanadamu ndiye alimuumba kwa mfano wake. Kwa hivyo alizaliwa kama mtu, akabeba mwili kama mtu, ili aweze kutukomboa katika dhambi zetu. Sema amina. Soma mtu wa Mungu. Tasoma kile kitabu cha Isaya chapter 9 verse 6. Verse 6. Maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa. Nasema kwa ajili yetu mtoto amezaliwa. Tumepewa mtoto mwanamume. Na uweza wa kifalme utakuwa begani mwake. Naye ataitwa jina lake mshauri wa ajabu. Jina lake la kwanza ataitwa mshauri wa ajabu. Mungu mwenye nguvu. Baba wa milele. Mfalme wa amani. Kwa hivyo Biblia inasema kwamba tumepewa mtoto. Ni mtu mmoja unazungumzia pale. Nani? Isaya anatabiri before Christ. Kabla ya Yesu ajaja, Nabii Isaya anatabiri, anasema tumepewa mtoto. Kibinadamu ni mtoto, lakini uwezo wa kifalme uko kwenye mabega yake. Namba 2 anasema ataitwa mshauri wa ajabu. Ndio maana naambiaga hata kina mama, wakati mzee wako anakuletea shida, wakati ndio imeharibika, usiende kwa jirani, uanze kueleza mume wangu amekuwa shetani, amekuwa nyoka, amekuwa hawatakusaidia. Usieleze mtu shida ambaye hana jibu la maisha yako. Ukiwa na Yesu utamweleza Yesu, atakutatulia shida zako. Maana yeye ndio mshauri, atakushauri namna utakavyokaa kwenye ndoa yako. Sikiliza, nimekaa miaka 24 kwenye ndoa yangu. Miaka 15 bila mtoto na miaka mingine 9 na watoto watatu. Hebu nikuulize swali. Unadhani kukaa miaka 15 bila watoto ni kazi rahisi? Tulikuwa na mshauri ambaye ni Kristo. Alitushauri, akatupa imani, akatuambia ninakuja kwa wakati wangu, na tukamsubiria. Tena tukawa na furaha tukiwa tuna watoto, tunapendana, tunabebana na mke wangu, tunapigana makisi, tunaambiana wewe ni mzuri, wewe ni wa ajabu. Sema amina. Maana Mungu alikuwa katikati yetu, mshauri wa ajabu. Biblia inasema kwamba ataitwa, tumepewa uwezo wa kifalme. Nani? Tumepewa mtoto wa kiume na uwezo wa kufalme utakuwa bigani mwake. Ataitwa mshauri, ataitwa baba mwenye nguvu. Ataitwa baba wa milele. Huyo mtoto Biblia inasema kwamba ataitwa Mungu mwenye nguvu, mfalme wa amani. Mimi nikwambie tu kitu moja hujai kujua. Mungu ana majina mengi, lakini amejiweka kwenye maeneo matatu katika utendaji kazi wake. Kwa sababu tunapozungumzia kuhusu Roho Mtakatifu, Baba na Mwana, inamaanisha ni kama wewe ambaye labda, kama naona tuko na rais, president wa nchi ambaye anaitwa Ruto. Ruto anaweza kuwa ni rais wa nchi, the same time akawa mwenyekiti wa chama, the same time akawa counselor. Kwa hivyo anafanya kazi katika maeneo yote, lakini Ruto ni yule yule. Kwa hivyo Mungu anafanya kazi katika ubaba,
anafanya kazi katika umwana, anafanya kazi katika Roho Mtakatifu. Lakini Mungu ni yule mmoja, lakini anafanya katika utendaji kazi wake, amejigawanya kwa maeneo matatu. Kwa hivyo Mungu ni mmoja tu, hajagawanyika. Lakini kwa jina kubwa kuliko majina yote, anaitwa Yesu. Kwa hivyo Isaya akatabiri akasema kwamba atatokea, atazaliwa mwana, atazaliwa mwana ambaye uwezo wa kifalme, yani utawala huko katika mabega yake. Ataitwa Baba mwenye nguvu, mshauri wa ajabu, Mungu mwenye nguvu, mfalme wa amani. Haleluya. Kwa ile Mungu kuitwa Baba, ndio maana ukisoma kitabu cha John chapter 1 verse 12 anasema wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika wana, ndio Mungu aitwe baba yao. Asitwe tu Mungu kwako, maana akiitwa Mungu unaweza ukamtafuta sana, lakini akiitwa Baba anakuwa karibu na wewe, anakubeba kama mtoto wake. Ndio maana wote wanampatia maisha, anawapa uwezo wa kufanyika wana, uwezo wa kubadilisha maisha yake, mtu anze kuishi maisha ya matakatifu ya kumpendeza Mungu, maana kwa nguvu zako uwezo. Kwa hivyo tunaye Mungu wa kweli ambaye anaitwa Jesus. Sema amina. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna Mungu mwingine apart from, hakuna mwingine zaidi yake, hakuna, hawezi ukampata. Ndio maana ukisoma kwenye Bible, Yesu anaambia wanafunzi wake kwenye kitabu cha Marko chapter 16 kuanzia verse 15, anaambia nendeni duniani kote mkahubiri injili mkao kila kiumbe, naye aamini kubatizwa ataokoka, asiamini atakuwa ameshahukumiwa. Alafu kiendelea anasema mstari 17, kila aamini ishara hizi zitafuatana na wao, kwa jina langu watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya, watakunywa kitu cha kufisha kitawadhuru, wataweka mikono yao juu ya wagonjwa. Ni nani Mungu mwingine? Ndio maana hata manabii waongo hawezi kuja kwa jina la mwingine. Unajua wanasemaga no fake without original. Hakuna nabii anaweza kuja kwa jina la mwingine, maana hakuna mwingine anaweza kutenda miujiza, ni Yesu. Kwa hivyo watu wakitaka kufake miujiza lazima tumie jina la Yesu, kwa sababu Yesu ndio kweli. Ndio maana nasema usilaumu mtu anabii wa uongo, ukiona wa uongo tafuta original, no copy without original. Sema amina. Bwana Yesu apewe sifa, mtu wa Mungu. Kwa hivyo nataka nikufundishe jambo ambalo litakusaidia, ambalo litakujenga, ambalo litakufanya ujue Mungu wa kweli ni nani. Angalia hata wale ambao wako na dini zao, wanapolemewa na magonjwa yao, wanatutukana, wanatudhihaki, lakini wakati wanalemewa utawapata makanisani wakiombea. Hoja iko na kanisani kwa kutoto amevaa baibui. Yeye na kanisani kwa kutoto amevaa kanzu. Na huko kanisani amekuja pale kuombewa. Anataka tu aombewe narudi kwenye dini yake. Wacha nikwambie, usikubali kufungwa na dini. Dini ni kifungo kibaya sana. Dini kinaweza kumfunga mtu. Mtu mwingine hawezi kwenda kuombewa apone kwa sababu anaogopa watu wake watamtenga, kwa sababu anaogopa dini yake itamtenga. Yesu alitabiri akasema watu watenga na masinagogi, watawachukia kwa jina langu, kwa sababu hapo ndipo ukweli. Siku moja nikaa naongea na rafiki yangu mmoja, ambaye rafiki yangu sana. Na ni Muislamu, rafiki yangu mzuri sana. Nikamuuliza, umewahi kujua kuna dini? Dini ni kifungo kibaya sana. Akaniambia kwa nini? Nikamwambia dini kifungo. Nikamwambia ukiwa kwenye dini yako ukienda kwa mganga hawatakasirika. Ukiomba mizimu kwenye makaburi hawatakasirika, hawana shida na wewe. Lakini sema tu nimemfuata Yesu, ndio shida inatokea. Kwa sababu shetani ni roho, anakaa ndani ya miili ya watu. Usione kwamba wale watu ndio wanakupiga vita, ni yule adui yako ndani yao. Na ameweka dini kwa kisingizio kwamba ni Mungu anabudiwa, lakini shetani mwenyewe anabudiwa na yuko pale. Ndio maana ukienda kwa Yesu anakasirika, ukienda kwa mganga akasirika, sababu ile ni moja ya department zake. Ukifanya mizimu, ukichinjia mbuzi mizimu ya kweli mababu waliokufa, uende kwa mababu kwa makaburi uombe, hutasikia babako akilalamika, hutasikia mamako akilalamika, hutasikia dini yako ikilalamika, kwa sababu ni one of department ya shetani. Lakini nenda kwa Yesu, ndio vita vitatokea. Utapigwa, ndugu zako watakuchukia, baba yako atakunyima hata shamba. Lakini ukisimamisha imani yako, ukisema simwachi Yesu, watakuja kuinama mbele ya Mungu wako. Kitabu kile cha Luke, si utaka kusoma hiki, lakini wacha tukisome, maana si moja ya agenda yetu. Kitabu cha Luke chapter 16, pastor, chapter 21 anzia verse 16 usikie. Luka 21 anzia 16. Hapo ndio nampendeaga Yesu, maana ukisema Yesu, network za mashetani zinakasirikaga, zinakatika zenyewe. Mtu mwenye Yesu ajue amempokea Mungu Jehova aliyekuepo nyakati zile, sasa ni Yesu ndio ako ndani yake. Soma, mtu wa Mungu. Tasoma kama ilivyoandikwa.
Kile kitabu cha Luke chapter 21 verse 16. Inasema nini mtu wa Mungu? Nanyi mtasalitiwa na wazazi wenu. Nasema nanyi mtasalitiwa na wazazi wenu? Na ndugu zenu. Na ndugu zenu. Na jamaa zenu. Na jamaa zenu. Na rafiki zenu. Na rafiki zenu. Nao watawafisha baadhi yenu. Nao watawafisha baadhi yenu. Nanyi mtachukiwa na watu wote. Nanyi mtachukiwa na watu kwa ajili ya jina langu. Kwa ajili ya jina langu. Walakini hautapotea hata unywele mmoja wa vichwa vyenu. Hautapotea hata unywele mmoja wa vichwa vyenu. Nanyi kwa subira yenu. Nanyi kwa subira yenu. Utaziponya nafsi zenu. Ndio maana nikakwambia dini ni kifungo kibaya. Ukiwa kwa dini ukienda kwa mganga wana shida. Fanya washirati wana shida na wewe. Fanya umalaya. Hao watu wote naona wako kwenye umalaya. Ni waganga wa kienyeji, ni wachawi, wana dini zao na wanaenda kuabudu. Kwa sababu zile dini ni moja department. Lakini mtu ukisema nimeokoka wanakasirika. Kwa sababu si wao wanakasirika na wewe. Ni yule adui yako ndani yao, ni shetani aliyeko ndani yao kwa kisingizio kwamba wana dini. Lakini ile dini ya yule shetani ambayo roho yake iko ndani ya kila mmoja anayeabudu kwenye zile dini. Kwa hivyo unapokwenda kwa Yesu wanakasirika. Ukienda kwa mganga hawana tatizo na wewe. Ukienda kwa mchawi hawana shida. Ukiwa mlevi hawana tatizo, utoe mimba hawana shida. Maana ni moja department za shetani. Lakini ukisha kwenda kwa Yesu, hapo ndio unaleta tatizo kwa sababu Yesu ndio Mungu wa kweli. Shetani hataki kusikia jina la Yesu. Hallelujah. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Naamini kabisa mahali ulipo kuna kitu unapata mpendwa na itakusaidia. Kitabu cha Matthew chapter 9 verse 14. 9 14 verse 31, sorry. 14 verse 31. Mtu wa Mungu. Soma mtu wa Mungu. 14 verse 21 to 33. Itasoma kama ilivyoandikwa. Kile kitabu cha Matthew chapter 14 verse 31. Nasema nini? Mara Yesu akanyosha mkono wake. Umesoma after, oh sorry. Umesoma gani? Sawa, ni hiyo, ni hiyo. Soma ni hiyo. Mara Yesu akanyosha mkono wake. Yesu akiwa mtu mzima sasa hivyo, sasa hiyo ni mtu mzima. Wakati akiwa mdogo walinama wakaisujudia. Hasa angalia hapa akiwa mtu mzima. Mara Yesu akanyosha mkono wake. Mara Yesu akanyosha mkono wake. Akamshika akamwambia. Akamshika akamwambia. Ewe mwenye imani haba. Ewe mwenye imani haba. Mbona uliona shaka? Nao walipopanda chomboni, upepo ulikoma. Nao waliokuwamo ndani ya chombo wakamsujudia wakisema, hakika wewe u mwana wa Mungu. Sikiliza, wakamsujudia, wakasema hakika. Kwa maneno mengine, mwana wa Mungu angekuwa ni mwana tu peke yake wasingemsujudia, maana mwana hawezi kubeba utukufu wa baba yake. Lakini kwa sababu yeye alikuwa kwa nafsi yake ni Mungu, walianguka chini wakamsujudia. Tumesoma kwenye kitabu cha Isaya 42 verse 8. Mungu amesema hawezi akashia utukufu wake na sanamu na watu wengine. Hawezi. Kwa hivyo Mungu ni yule yule tu. Wakimwabudu ni Mungu, wakimsujudia ni Mungu. Ndio maana hata akiwa kitoto na ako kwenye mikono ya Mariamu wanaanguka chini, wanasujudu kwa sababu yeye ni Mungu aliyevaa mwili, tukaona utukufu wake kama mwana. Kuna Wakristo wengi tulionao makanisani leo hawajui Mungu wao. Wanaenda tu kanisani wanasikia zile pasta anasema, na nyingi leo ni kuambia receive, pokea, nenda ngambo, pata gari, jenga nyumba, lakini Bible hawajui. Ndio maana wakienda kwa Waislamu na wachallenge. Waislamu wanajua Biblia kuliko ninyi. Na ni makosa. Ukiwa Mkristo kwa lazima ujifunze hili neno. Maana hili neno ndio Mungu mwenyewe. Na likiwa kwenye hii kitabu sio Mungu. Unaweza ukaisoma hii Biblia na unaweza kaichoma kwa sababu ni maandiko tu. Lakini unapolisoma kwa imani, yale maneno yanapoingia ndani yako inakuwa ni neno la Mungu. Maana neno lina nguvu. Neno lina uwezo. Ndio maana Paulo akasema si kwa maneno tu, lakini katika nguvu. Ndio maana tunapoweka mikono kwa wagonjwa wanapona. Tunasimamisha watu wanatembea, hata kama kumetokea manabii wanafoji miujiza, lakini ukweli wamekopi kwa original. Sema amina. Kwa hivyo napokuambia nimepona ukimwi si kopi, wala sikuambia kuje kwangu. Maana hata mali niliponea simi nilijiponya, kuna aliyeniombea nikapona. Lakini si yeye aliniponya, ni Kristo aliniponya. Alimtumia kama chombo. Nampa heshima zake kwa sababu yeye alitumika kama chombo. Sema amina. Ndio maana hata wakati mimi nikiombea watu wakipona, wanapokuja niambia pasa umenisaidia, naambia ni Yesu alikusaidia. Mpe Mungu utukufu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tunapozungumzia habari za Yesu, lazima tujue tunazungumza habari za nani? Mungu mwenyewe. Kitabu cha John chapter 14 verse 6 to 9. Tone hapo inasema nini? Mtu wa Mungu tutajifunza mengi na yatakusaidia sana. Nilisikia mtu mwingine anajiita ni Mkristo, sijui ni Msabato. Anasema Yesu ni mwana wa Mungu sio Mungu. Kasema unasoma maandiko opposite. Yesu alikuwepo kabla dunia kuumbwa.
Biblia tumeisoma pale mwanzo vizuri kabisa kwenye kitabu cha John chapter 1. Hapo mwanzo palikuwa na neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu, naye pasipo yeye hakuna kilichofanyika. Mstari wa 14 anasema akafanyika mwili akazaliwa kwetu. Sasa unataka tukubadilishe hapo tufanyaje? Tasoma kama ilivyoandikwa. John chapter 14 verse 6. Verse 9. Yesu akamwambia, mimi ndimi njia. Sikiliza, Yesu akamwambia, anaambia wanafunzi wake, mimi ndimi njia, kweli na uzima. Na kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Kama mngalimjua mimi, mngalimjua na Baba. Tangu sasa mnamjua tena mmemuona. Filipo akamwambia, Bwana utuonyeshe Baba yatutosha. Yesu akamwambia, mimi nimekuwapo pamoja nanyi siku hizi zote, wewe usinijue Filipo? Aliyeniona mimi amemuona Baba. Basi wewe wasemaje utuonyeshe Baba? Nataka ushike na Baba. Nimekuambia kwa Mungu hakuna njia mbili. Yesu alisema mimi ndimi njia, kweli na uzima. Mtu hawezi kwenda kwa Baba isipokuwa kwa njia yangu mimi. Hapo ameongea kama mwanadamu. Watu wengine wanauliza, kama Yesu angekuwa Mungu, mbona alikuwa anaenda kuomba? Nimekuambia alivaa mwili 100%, na yeye ni Mungu 100%. Kwa hivyo yeye alikuwa anatuonyesha to the way. Kwa hivyo lazima angefanya kama example. Lazima angejichukulia vile amejiweka kama mwanadamu, na alikuwa anaenda kuomba. Wakati ujao tutasoma maandiko yakisema kwamba aliacha uungu juu akazaliwa kama mwanadamu. Tutasoma hayo maandiko. Anamuuliza Filipo, wewe umesema tumemuona Baba tu, hatujamuona sisi, tuonyeshe. Tutosheke, wacha kutuzungusha huku na huko. Petro na Yesu anamwambia Filipo, mimi nimekaa na nyinyi siku zote hamjai kujua mimi ni nani. Mmekuwa na manabii wengi, lakini hajaitokea nabii katika Israeli anayefanya mambo kama yale ambayo nimefanya. Yesu alifanya miujiza mikubwa ambayo Biblia inasema kwamba hata bahari ingekuwa ni wino ingeandika haisingetoshea. Wameandika tu yale ambayo uwezo wetu wa kibinadamu, capacity yetu inaweza kabeba. Bwana Yesu asifiwe. Nitakufundisha mambo mengi mtu wa Mungu na utaelewa. Naomba Mungu akupatie kiu cha kusoma Biblia uelewe Biblia. Akasema aliyeniona mimi amemwona Baba. Unasemaje utuonyeshe Baba? Yaani alijifunua kidogo na bado aliwafumba, maana wakati wake wao kumuelewa ni nani ulikuwa hujafika. Kwa hivyo Yesu alikuwa anajifunua kidogo alafu anawafunga tena. Kwa hivyo mpendo, nataka ujue Yesu ni Mungu ambaye anaishi. Kwenye kipindi ambacho kinakuja nitakuelemisha vizuri zaidi. Tuone Yesu alivaa mwili namna gani, alijulikanaje, alihubiriwaje, watu walimwaminije, na mpaka leo tunaendelea kumwamini. Kumbuka Biblia inasema kwamba hakuna jina jingine kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume zile sura ya sura ya 4 mstari wa 12. Hakuna jina jingine ambalo linaweza kutuokoa isipokuwa ni la Kristo peke yake. Huwezi kwenda kwa dini nyingine ukasema hii mimi ni dini hii, mimi ni dhehebu hili, alafu nasema Mungu ni mmoja. No, Yesu alisema njia ni mimi peke yangu. Ukipita kando huwezi kufika kwa Baba. Kwa hivyo Yesu anajua yeye ni Mungu binafsi. Alikuwa anaongea kama mwanadamu, lakini alikuwa anajua yeye ni Mungu. Tutaelekea kwenye kipindi kijacho. Wewe ambaye umempa Yesu maisha yako, unajua umempokea Yesu maisha yako, umempa Yesu maisha yako, amini uko na Mungu. Ndio maana upasi kulogwa, upasi kuonewa, upasi kuteswa, upasi magonjwa kufuatilie, kwa sababu una Mungu ndani yako. Sababu sema umeokoka, maanisha ni Mungu uko naye ndani yako. Kile kinaweza kufanya usikose kuelewa, mapepo yakakushambulia, ni kwa sababu tu umekosa kuelewa neno la Mungu kwa usahihi. Mungu akusaidie mpendwa ambaye unanitazama. Neema ya Bwana ikushukie leo. Kumbuka, unapookoka Mungu anakubadilisha kupitia uungu wake Yesu. Napoika ndani yako, anabadilisha maisha yako. Uko hapa na ungependa kumpa Yesu maisha, tutaendelea kipindi kijacho. Na naamini kabisa kitakubariki na utasaidika na utasaidika na utasaidika. Uko hapa na unataka kumpa Yesu maisha, unasema mimi leo nimeamua kuja kwa Yesu. Nimpe Yesu maisha yangu, yani Mungu aingie katika maisha yako. Unataka kuacha na dhambi, maana huwezi kuacha kwa nguvu zako, ni lazima Mungu aingie ndani yako akupatie neema ya kuweza kuacha hizo dhambi. Ili akubadilishe maisha yako, kuondolea laana, kuondolea mateso. Tutajifunza yote next week. Inua mikono yako juu, funga macho yako, rudia nyuma yangu sala hii. Ukimaliza, amini umeokoka. Sema, Bwana Yesu, ninakuja kwako nikiwa mwenye dhambi. Naomba unisamehe dhambi zangu na makosa yangu yote. Ingia katika moyo wangu, tawala maisha yangu yote. Uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Futa jina langu kwenye kitabu cha mauti. Andika jina langu kwenye kitabu cha uzima wa milele. Asante Yesu kwa kuniokoa. Ninaamini kwa moyo wangu nimeokoka na Yesu Kristo ni Bwana. Na nakiri kwa kinywa changu nimeokoka, Yesu Kristo ni Bwana. Asante Yesu kwa kuniokoa. Kumbuka, unaporuhusu Mungu anaingia maishani mwako, ambaye ni Yesu Kristo,
akiwa maishani mwako atakubadilisha, magonjwa yataondoka. Ukiwa hapo, kumbuka ni yeye alimwambia Musa, mimi niko ambaye niko. Alipokuwa akimtuma Musa, Musa alienda akiwa kama yeye. Lakini watu walipona, watu walitolewa kwenye mikono ya Farao, wakatoa kwenye mizigo ya Farao. Inawezekana na wewe pia uko na mizigo ambayo inakutesa. Kubali nikuombe upone na uamini kwa jina la Yesu. Baba, asante kwa yule ambaye amenisikiliza na yule ambaye amenitazama, na kuna kile amejifunza na kaamini. Mungu, kuanzia leo natangaza wale ambao wamekupa maisha yao na wale ambao wamesikia neno kuamini na tayari walikuwa wameokoka, maisha yao yabadilishwe kuanzia leo. Chochote ambacho kilikuwa kimepandwa na maisha yao ambacho Mungu hukukipanda, na king'oa, na ng'oa madhabahu, na ng'oa vita, na ng'oa laana zote kwa jina la Yesu Kristo. Na furuga kila mipango ya giza juu ya maisha yao katika jina la Yesu. Kisirana mikose sio sehemu ya maisha yao, magonjwa, laana, divorce, chochote ambacho Bwana hukupanda, na ng'oa kwa jina la Yesu Kristo. Natangaza uponyaji, natangaza blessing. Milango ilikuwa imefungwa na ifungua, waanze kufurahia maisha mapya kupitia Mungu aliye ndani yao ambaye ni Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo, kuanzia leo wachawi waliokuloga, mapepo yaliokuvamia, toka kwa jina la Yesu Kristo. Natangaza uwe huru, na uwe huru kabisa. I declare from now you are free in Jesus name, amen. Mungu wetu nakubariki sana na kutende mema. Narudia tena kwa majina, naitwa Mtume Philibert Lekule. Kanisa ni Jesus Discipleship Ministry. Tuko Kayole, Nyahura Stage. Chukua tu namba ziko pale, piga, tutakuelekeza. Pia tuko na branches. Moja iko pale Kisii, Nyacheki, na nyingine iko hapo Kamulu Stage, naitwa Kipawa. Chukua hizo namba tu, piga, na Mungu atakubariki. Pia hizo namba unaweza kutumia kutusupporti kwenye kipindi chetu. Na tunahubiri injili mbalimbali. Niko na maono mengi sana. Na hata Tanzania kuna kanisa ambalo tunajenga pale, sehemu ambayo iko pale Arusha. Sehemu inaitwa kwa Mrombo, tunaijenga. Kwa hivyo tunahitaji fedha pia kwa ajili ya kazi hiyo. Na tunapenda mtu ambaye anatoa sadaka kwa hiari. Usilazimike moyoni mwako, wala mimi sikushawishi mambo mengi ili utoe, lakini moyo wako ukijua ni tunapofanya hiki ni sawa, fanya kwa utukufu wa jina la Kristo, na Mungu atakubariki. Mungu wetu nakubariki sana, tukutane wiki ijayo. Bye bye.